nchi zetu kwa muda mrefu zimefunikwa na kasumba ya kuamini kwamba lugha zetu sisi wenyewe ni lugha dhaifu ni lugha duni lakini lugha za watawala wetu ni lugha bora ni lugha za juu kwahiyo wale waliotawaliwa na wafaransa wanachukulia kifaransa kama ndio nambari na za kwao wao ni dhaifu vivyo hivyo kwa wale waliokuwa chini ya wareno lakini vivyo hivyo kwa sisi tuliokuwa chini ya waingereza na sisi wa afrika mashariki tuna bahati kwamba tuna lugha inayoitwa ya kiswahili ambayo ni lugha yetu sisi wenyewe kwa hiyo hatuna sababu ya kujisikia wanyonge katika kuongea kiswahili ikiwemo na ndani ya bunge nataka kuhakishieni wenzangu bunge la kenya kwamba jambo hilo linawezekana sisi bunge la tanzania tunatumia kiswahili kwa shughuli zetu zote na inawezekana tunachosema ukitaka kuongea kingereza ki basi ongea kiingereza kwa fasaha ukitaka kuongea kiswahili jitahidi kuzungumza kiswahili kwa fasaha maana kiswahili ndio lugha ya afrika mashariki na kiingereza ndo kwa, kwa sababu ukitaka kufanya shughuli zako katika afrika mashariki ukaenda tanzania yenye watu milioni s ukaongea ukaongea kiingereza hufanikiwi mambo yako <laughs> huo ndo ukweli na kaskazini ya zambia ni kiswahili kaskazini ya malawi ni kiswahili kaskazini ya msumbiji ni kiswahili ukienda hata kismayu ni kiswahili ukienda drc mashariki ya kongo yote mpaka lubumbashi ni kiswahili ukienda burundi wale wanatumia kifaransa na kiswahili hawatumii kiingereza kwa hio utajikuta ni vizuri viongozi tukajifunza kiswahili na tukakitumia kadi inavyowezekana kwa vile ndiyo lugha ya watu wetu na kwa kweli kenya ni wapongezeni sana kwa jinsi ambavyo mnajitahidi sana kuzungumza kiswahili mnaongoza hata katika kuexpot wataalamu nje kwenda kufundisha kiswahili kena kwa kupeleka wataalamu ulaya marekani na mahali pengine wanaofundisha kiswahili wanatoka hapa ni jambo jema lakini pia maneno mengi, maneno mengi kiswaili, ya hapa. yametokap hey, neno fisadi sisi hatukuwa nalo <laughs> lakini sasa hivi tunaongea sana huko kuhusu ufisadi <laughs> e? <laughs> yako maneno mengi tu <laughs> kamukunji <laughs> tunaelewa kamkunji ni nini uko <laughs> e? kieleweke hmm? tanga, tanga punguza mizigo <laughs> Tunafahamu yanatoka hapa <laughs> na yanazidi kuwa maarufu Afrika Mashariki yote ni maneno muhimu. Pia tujue kwa mfano sasa hivi pale Kibera au Kibra ninayemnaita pana kampeni zinaendelea. Hata sisi siku moja moja tunaangalia kampeni zinavyoendelea na hata wakati wa uchaguzi mkuu wa Kenya Afrika Mashariki nzima huwa tunafuatilia kujua nini kinatokea kwa sababu Kenya ni muhimu katika katika eneo letu la afrika mashariki hasa pale kibra kampeni zinaendelea asilimia themanini au tisini ya lugha za wanasiasa ni kiswahili sisikii mwanasiasa anayeongea kiingereza mwanzo na chipind lakini ni kiswahili sasa itakuwa ni kitu cha ajabu unaongea na wapiga wa kura wako kwa kiswahili unaomba kura kwa kiswahili lakini ukienda kwenye bunge unaona aibu kuongea lugha ile ambayo ndio umeombea kura A, jamani? Hey, lazima uongee sawa ongea na hiyo nyingine lakini pia wakati mwingine ongea lugha ili wapigakura wako wakusikie moja kwa moja bila kuhitaji mtu amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Kwa moyo sana si lugha ngumu hata kidogo e, na hata katibu wa bunge hajakosea kuwapa kamusi ya kiswahili kiswahili kwa ndio yenyewe hasa ukitaka kujifunza lugha yoyote lazima upate kamusi ya lugha hiyo hiyo <laughs> ni mara chache sana ulazimike kwenda nje lakini hiyo hiyo ya kiswahili kwa kiswahili <laughs> ndio kujifunza kiingereza lazima uwe na kamusi ya kingereza kwa kingereza ndio utajifunza vizuri zaidi lugha kwa hiyo anawatia moyo mwendelee katika hatua hiyo ni jambo jema hivi sasa kiswahili kinatumika kwenye matangazo ya vyombo vikubwa vya habari vya mataifa mbalimbali mbali, e, voice of america wanazo programs za kiswahili e, radio ya ujerumani Welle, bbc wanazo rfi radio france international wanazo radio china wanazo na kadhalika lakini pia tujue kwamba kiswahili sasa kinatumika kama lugha mojawapo muhimu na rasmi katika jumuiya ya kusini ya africa SADC katika african union ni moja ya official languages katika african union kiswahili lakini pia katika bunge la africa Pan parliament kiswahili ni mojawapo ya lugha rasmi kabisa e, lakini pia kwenye jumuia ya yetu ya afrika ya mashariki kiswahili ni moja ya lugha rasmi nikajenga ule msingi wa kwamba kwa kwa kweli kiswahili hakikwepeki sasa hivi katika eneo letu hasa la afrika mashariki ukitaka kufanikiwa katika kufanya mambo ni vizuri ukajua vizuri sana kiingereza lakini ni vizuri ukajua Kiswahili angalau cha kunywa maji ili uweze ku ili uweze ku, kuwasiliana na kufanikiwa katika mambo yoyote yale ambayo unayafanya ningependa tena kwa mara nyingine kukupongeza mheshimiwa speaker mturi na timu yako yote ya uongozi mheshimiwa naibu speaker viongozi wote katibu wa bunge la kenya na niwaalike sana e, kule tanzania wakati mwingine mtutembelee tuje tubadilishane mawazo hapa na pale e, sisi tuko kule dodoma e, katikati ya nchi serikali yetu inahamia dodoma dodoma na kila mtu sasa ameshahamia isipokuwa hamia dodomanaila ambaye ama sio siomrefu pia atahamia dodoma E, tunajaribu kuwa katikati kama nyinyi nairobi mlivyokuwa ya nchi ili kupeleka mae, maendeleo katika sehemu mbalimbali za, za nchi yetu ya tanzania ni wapongeze kwa kumalizia kwa uandalizi wa mwongozo utakaotumiwa na wenyeviti wa kamati lakini pia niwapongeze kwa taarifa za kamati ambazo zitasomwa baadaye mbele yetu za kazi za mwaka za kamati nzima lakini pia kwa kanuni hizi za kiswahili lakini niwapongeze vile vile kwa uzinduzi ambao mmefikia hatua ya juu sana kwamba sasa mtakuwa mkifanya kazi zenu za kamati na yatakuwepo matangazo mubashara live kutoka kwenye kamati moja kwa moja kwenda kwa wananchi wa kenya kwa maana hiyo sasa mweshimiwa spika niko tayari kwa zoezi la uzinduzi rasmi asanteni sana kwa kunisikiliza asanteni sana ndugu zangu mbarikiwe sana